Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama katika hadithi nyingine vile vile kuzungumza akhlaq, tabia nzuri, kwamba ni kitu tabia Mwenyezi Mungu ataan, ni kitu alichokupa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama anasema al-akhlaq manayihun min Allah azza wa jalla. Akhlaq, tabia nzuri ni zawadi, ni minha, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake. Fa idha ahabba 'abdan manahahu khuluqan hasana, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humpa tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akikupenda basi anakufanya unakuwa na tabia nzuri. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi anamfanya mja wake ana tabia nzuri. Ukishajikuta kwamba una tabia nzuri, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe anakupenda. Na ndio maana akakupa tabia nzuri. Ama wa idha abghadha 'abdan manahahu khuluqan sayyi'a. Lakini Mwenyezi Mungu anapomchukia mtu basi mtu huyo humpa tabia mbaya. Mtu huyo ujifanya mpaka yale maumbile salama aliyoumbwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabia nzuri, huenda mpaka anatoka kwenye maumbile yale. Akashatoka, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Akashatoka katika yale maumbile aliyoumbwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anapiga muhuri, fulani huyu habadiliki tena. Khatamallahu ala qulubihim, Mungu anapiga muhuri kwenye nyoyo zao, kwenye masikio yao, kwenye macho yao, hawaoni tena. Hasikii la mnadi swala wala muadhini. Maumbile yale yaliyokuwa salama yamekushayaribu. Idha ahabba 'abdan manahahu khuluqan hasana. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humpa tabia nzuri. Humpa tabia nzuri, humfanya ni mtu layina, humfanya ni mtu anayeweza kuishi na watu kama walivyokuwa ahlul bait salawatullahi wa salamuhu alayhim. Anakuja mtu, naanza na babu yao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Bwana Mtume anagawa ngawira. Anakuja mtu anamwambia, ya Rasulullah lam ta'dil, ewe mtume Mwenyezi Mungu hujafanya uadilifu katika ugavi wako. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilay. Jamani, anayeambiwa maneno hayo ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Anaambiwa mtume hujafanya uadilifu. Hivi unafikiria, wa man ya'dilu idha Rasulullah lam ya'dil ala wajhi al-ard. Hivi unafikiria nani anaweza kufanya uadilifu kama mtume sallallahu alayhi wa ale hajafanya uadilifu? Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, chochote anachokitamka kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahyi. Anakuja mtu anamwambia hujafanya uadilifu, lakini angalia tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale. Mtume hajaropokwa, mtume hajaongea vibaya, mtume hajababaika, hajatoka katika mstari. Mtume alikasirika akamwambia, kama mimi Rasulullah sijafanya uadilifu, unaona nani atafanya uadilifu?